Ukiiga kunya kwa tembo utachana msamba. Leo manguli wa uhasibu wamejichanganya kwenye mfumo wa mafundi. We unawajua mafundi wewe? Nipe sikio sasa. Katika kituo cha treni hapa naongelea hizi treni mpya za SGR. Kulikuwa na wahasibu watatu, kila mmoja alinunua tiketi yake. Lakini baada ya muda waliwaona mafundi watatu wakinunua tiketi moja tu. Ilibidi mmoja wa wahasibu hao awaulize, nyie mpo watatu mtasafiri vipi kwa tiketi moja tu? Mmoja wa mafundi alimjibu, subiria utajionea mwenyewe. Muda ulipofika wote walipanda treni. Wahasibu watatu walienda kukaa kwenye siti zao, lakini wale mafundi wote watatu waliingia ndani ya choo kimoja na kufunga mlango. Muda mfupi baada ya treni kuondoka, kondakta alianza kupita na kukusanya tiketi zake. Kisha alienda kugonga mlango wa choo na kusema, tiketi tafadhali. Mlango ulifunguliwa kidogo na mkono mmoja ulitoka ukiwa umeshika tiketi moja mkononi. Kondakta aliichukua na kuendelea kukusanya tiketi zake kwingine. Wahasibu walipoona hivyo, nao walikubaliana kuwa ni wazo lao zuri sana. Baada ya mkutano kuisha, wakati wa kurudi, wahasibu waliamua kuwaiga mafundi na kununua tiketi moja tu kwa ajili ya safari yao ya kurudi ili kuokoa pesa. Walifika kituoni na tiketi moja tu. Kitu kilichowashangaza zaidi safari hii ni kuwa mafundi hawakununua tiketi kabisa safari hii. Mmoja wa wahasibu aliwauliza, mtasafiri vipi bila tiketi yoyote sasa? Mmoja wa mafundi alijibu, subiria utajionea mwenyewe, hatujawahi kuishiwa mbinu. Kisha wote walipopanda treni, wahasibu watatu wote waliingia kwenye choo kimoja na mafundi watatu waliingia kwenye choo kingine kilicho karibu nao. Treni ilianza kuondoka. Muda mfupi tu baada ya kuondoka, mmoja wa mafundi alitoka chooni na kuelekea kwenye choo ambacho wahasibu walikuwa wamejificha. Alipofika aligonga mlango na kusema, tiketi tafadhali. Mwisho. Bwana. Da. Wahasibu wanaenda kugeuza kitimoto kudadadeki. Nidondoshe komenti hapo chini kama hawa baadhi walivyotuandikia kwenye blog yetu. Huyu anasema, hahaha, kweli akili ni nywele, kila mmoja ana zake. Da, huyu kanichekesha kidogo. Anasema, hahaha, hii umenikumbusha kipindi nasoma O-level Tabora, tulikuwa hatukati kabisa tiketi za treni. Ni kushinda unazurura tu ndani ya treni hadi unafika, ukibanana sana unaenda jikaza tu chooni. Jamani, huu mchezo msifanye ndugu zanguni. Bila kusahau, menaitwa Daudi kutoka hapa hapa Munixipiki Entertainment. Usisahau kusubscribe kwa Mauhondo Hatari. Usisahau tu, hapa ni sehemu ambayo mafunzo na kontenti za fotografi zitakuwa zinaruhusiwa, so kama wewe ni mpenzi wa fotografi utaenjoy sana. Chao.